Nishi! Hadi unafungua viatu. Unafungua viatu. Nani amekwambia kuja huku? Sini mabeshte. Mabeshte? Lakini mabeshte wangu mko na tabia mbaya sana. Mnakuja kwa mtu hata uweze nipigie uniambie unakuja, unanitokelezea tu hivyo. Unadhani huku ni kwako? Unakuja kuna no, hadi unatoa viatu. Hadi unajifungulia, hata uwezi noko unajifungulia nasikia unang'ang'ana mlango yangu. Wewe, hiyo tabia. Wacha, kachapo uwezi kula kwenyu, kwani kwako ulipagi rent. Na by the way kiateka wetu amesema kupendi. Kwa hivyo usizoe kuja kuja. Ndio unanipigia, si unanipigia ukuja kwangu si kunitokelezea hivyo. Sasa ulikuwa nimebeat huku ni Serena Hotel. Ukakulia. Huku unakulanga. Ulipika chakula umetupa umepea na pesa. Tungilile ndani. Hebu umekuja kunisalimia, si ndio? Nimesalimika. Leta mkono. Nimesalimika. Enda sasa rudi nyumbani. Rudi. Rudi. Wewe. Chapo yako kasola. Shika kachapo kwa kukufikisha mali unaenda. Shika ndo yako. Mezo nini? Ati nimekuja. Oh, sijui nimechoka. Ba unaniambia nini wewe? Aka tu. Ako. Ako ndo utakula. Uje yako si sababu si anti yako amepika ako. Kukula ako unaenda utosheke na nyumbani. Ah, nikazuri siku anako. Ti nimebeat. Uzi wangu umebeat kila siku. Rudi nyumbani. Nimekuja kujulia hali. Mimi ni Juliana. Juliani. Nimekuja kujulia hali. Rudi ama tukae hapa tuongee alafu uende nyumbani. Wingi. Nataka ukae peke yangu huku. Sawa. Hati wewe, hizi viatu sasa za nani? Hizi viatu nafungua show, nafungua duka ya viatu. Na udondose kabisa hadi kwako. Dondosa tu. Nini waniambia? Mtu anakuja kwa mtu hapa hata uwezi nipigia simu atokelezea huku. Nilikuwa na komboi nyumba tuishiki na wewe. Sadao. Mebeat, ni wangu mebeat kila siku.